na ta na pia ta iko nayo. Saka kwa kuna speed ya ngapi? Ni ukienda hivi average mtu anaenda 40 hivi. Na pia ta iko nayo. Lakini saka kwa kuna speed ya ngapi? Ni ukienda hivi average mtu anaenda 40 hivi. Kwa sababu sio kuna tao kirudi job. Unaenda tao nayo job. Kana ni kweli, unaenda nayo job. Na charge. Alafu kwanza sasa hivi ile stima ni after ni expire. Itaken 2 mbili. Na kisha tao na unarudi. Okay. Inasaidia. Sasa shida wewe mbona mtu? Hii ni yako. Hii kama ni mtu mmoja. Kama upendangi kupeana lift hii ni yako. Hai, lakini hiyo kuko stabilize kwa barabara. Eh. Unazo wewe ni kama tu bike tu juu unaona haiendi haiangui side zao kutu kuamsha hapa. Sasa kuamsha hapa saa hiyo ni kuzoea. Hebu amsha. Lakini unataka ukalie chini. Acha niamshe. Unaenda unasimama tu hivi. Acha niamshe nikienda uone. Nikasa. Hii ni ya nini? Hii ni kamera hii. Oh. Naenda tu nikijibamba. Oh. Eh. Sawa. Ni kazuri sana. Eh. Hivyo. Aya sawa. Na ta na pia ta iko nayo. Lakini saka kwa kuna speed ya ngapi? Ni ukienda hivi average mtu anaenda 40 hivi. Kwa 40 ya. Unaweza kuona na tao kirudi job. Unaenda tao nayo job. Kana ni kweli, unaweza nayo job. Na charge. Alafu kwanza sasa hivi ile stima ni after ni expire. Itaken 2 mbili. Na kisha tao na unarudi. Okay. Inasaidia. Sasa shida wewe mbona mtu? Hii ni yako. Hii kama ni mtu mmoja. Kama upendangi kupeana lift hii ni yako. Hai, lakini hiyo kuko stabilize kwa barabara. Eh. Unazo wewe ni kama tu bike tu juu unaona haiendi haiangui side zao kutu kuamsha hapa. Sasa kuamsha hapa saa hiyo ni kuzoea. Hebu amsha. Lakini unataka ukalie chini. Acha niamshe. Unaenda unasimama tu hivi. Acha niamshe nikienda uone. Nikasa. Hii ni ya nini? Hii ni kamera hii. Oh. Naenda tu nikijibamba. Oh. Eh. Sawa. Ni kazuri sana. Eh. Hivyo. Sawa.